kesi yetu imekwenda smoothly kabisa. Hatukuwa na pingamizi hata moja. Na tunashukuru tumerudi nyumbani na cheti chetu rasmi. Na tumekionyesha mbele ya watu wote. Mimi langu ni kuwashukuru ndugu zangu watu wa Mjambele. Mulisimama na sisi mwaka 2017. Target yetu sisi. Target yetu kwa kura za Mwabashiri. Tuna target kura 10,000 ili wale vidudu watu hata wakipata ngapi wakenda kotini tuhakikishe Mwabashiri ameshika kiti cha Mjambele. Wangapi wako tayari? Kabla nijipigie mimi Mheshimiwa Mbogo kama governor na Sonko, kwanza namwekea Mwabashiri alafu ndio ije kwangu mwenyewe. Maisha ya Mjambele, maisha ya Kisauni, maisha ya Mombasa yanategemea governor wa Mombasa. Hilo nataka mulielewe. Rais wa Jamhuri ya Kenya anaangalia majukumu ya taifa zima. Lakini leo ukitaka masuala ya maji, ukitaka taa za barabarani, ukitaka masuala NHIF, ukitaka mambo ya afya hospitali, madaktari kulipwa mishahara wakati ufaao, barabara za ndani, ni governor wa Mombasa ndio ana jukumu la kutatua matatizo yote haya. Kwa hivyo mimi nawaomba, tukichagua governor mbaya hata tumpeleke bwaga wao, hakuna la maana mtakaloliona ndani ya Mjambele. Ninyi wenyewe mnajua kazi tulioifanya mimi na bwaga wao. Mimi nikiwa mjumbe, yeye akiwa chairman wa CDF, akiwa chairman wa barabara. Leo tuko na barabara ndani ya mtaani hapa, kama bwaga wao anapopenda kusema. Leo tu watu gawe imekuwa kama kibokoni kwa sababu tumepata kabro paka vichochoroni. Mimi nawaomba tushirikiane. Tunajua vijana wetu hawana ajira. Lakini tukaposhika hii county tarehe 9 mwezi wa 8, vijana wetu wa kike na wa kiume mtakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kupata ajira ndani ya Mombasa hii. Kama ni county government au kampuni nyingine. Na tunawaambia tarehe 7 mwezi wa 8 mwezi huu ambao ni siku ya Jumanne ijayo, Mheshimiwa Mbogo na Mheshimiwa Sonko tunapeleka karatasi zetu pale. Kwa hivyo tunawaalika nyote, lazima tuoneshe Mombasa kuwa tuko tayari kunyakua ugavana. Tutafanya siasa ya amani, hatuna kubaguana kwa kidini, hatubaguani kikabila, hatubaguani wewe ni mbara au mpwani. Tunahitaji kila mmoja wenu ndio haya mageuzi yaweze kupatikana. Kwa hivyo nawaomba wana Mjambele, tarehe 9, tarehe 7, siku ya Jumanne ijayo, tutawaambia wakati tutakutania wapi, ili tuongoze jeshi la Mjambele kutusindikiza kwenda kupeleka. Na kabla tupeleke karatasi, pengine weekend inaokuja, either Jumamosi au Jumapili au Jumatatu, tutawaalika kwa mkutano mkubwa katika Kadongo Grounds. Tutakapokuwa tunaweka jiwe la msingi ya Barani Primary. Shule ya Barani Primary inaanza rasmi hii weekend ambayo inakuja, Jumamosi, Jumapili au Jumatatu. Kwa hivyo tunataka kuhakikisha watu 3,000, watu 4,000 tumewaalika waje washuhudie historia ikiandikwa ndani ya Mjambele. Wangapi wako tayari kuhakikisha?